the people think that I'm lucky. My link looking husky, big stone. It's on, the kid home. Get the patron and tell them that it's on. Put the smoke in the air and get stoned. Mzunguko sita, kwa maana round sita, kati ya Hussein Mgarusi ambaye atakuwa red corner na Karim Kashinda ambaye atakuwa blue corner. Referee in charge ni Saidi Chaku. Jaji namba moja atakuwa Mwinyi Mira. Jaji namba mbili Modest Rashid. Jaji namba tatu Ramadhani Kifasto. Ngumi sasa hivi zina marekebisho makubwa. Lazima twende na wakati, tusicheze ngumi kimazoea. Bondia unampandisha kwenye ringi awe ameenea. Gab sheet ndio hiyo mouthpiece protector. Ring boot. Alafu vile vile
round ya kwanza imemalizika. Hey!
Zika.
Pambano lilomalizika alikuwa ni kati ya Hussein Mgarusi alikuwa red corner na Karim Kashinda alikuwa blue corner. Jaji namba moja Mwinyi Mira ametoa point 58 kwa red corner, point 54 kwa blue corner. Jaji namba mbili Modest Rashid ametoa point 57 kwa red corner, point 55 kwa blue corner. Jaji namba tatu Ramadhani Jufasto ametoa point 56 kwa red corner, point 56 kwa blue corner. Mshindi kwa majaji wawili dhidi ya moja ni red corner Hussein Mgarusi. Gracias.